Mwiroreria wakwa wa Ovoro TV ino ni tavarira ya marema tuwegie na umonte tuimie na ngora ni kauntereno ya Embu. Tukiroria dhogora wa maguta uregua ovutetie andu na njira nene. Fuva wa kuongerereka kwa dhogora wa maguta. Kenya kuma miena ngora ni makore toe magekaira motongori wa Ovorori Uhuru Kenyatta atweke waguto nyerera undoyu. Kuongereka kwa dhogoro wa maguta ni kuvutetie atwarithia a boda boda na njira nene. Bai maritwa ma kompeta kwa Joseph Murimi kuma mwana wa Kogori. Rone ingigwa ki mwana wa sekteno ya maguta ni mavandu. Thirikari ibatiri tu consider tu tu ta ruti ya kirono. Wa uka kwira customer maguta ni mavandu kende. Nenda ku gogoro chuko gogoro ni ingigwa. Watu gire thirikari gwetha gwithie mbei ya maguta ni kenda tu bote. Ono mai goro mono na customer ni mona leta dina mono wa gua customer na kira wa ngira bei na tika di na ngira bei to maguta ni mavandu to iku e tra wo yo tedio to wo da kedi bembe ya maguta to a vinyi reka mono to ya doa nu bono na maguta mavandi customer si to tire na kwa ngira mbesa ni to ni president Uhuru Kenyatta aki brago maroli maguta maguta kura ngamia wan Maguta na tukio na maguta ni mare kere rua. Rukana. Da aino tu rego maguta ko maraba na maguta ma rukana ko meki dia te minister wa ina nji ko ara tu yo rego. Siasa ni si ni si tu ra gatu siasa tu ra tu siasa yeru tu ina kina yeru tu ina kina siasa ya tu kini siasa tu. Ko du na ko mwana nji wa kawaida ra umia. Mau mau kasih ya, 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 biaya, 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 isu biaya isu ya tuh kan itu tuh mereka ini, biaya isu itu tuh aku mau nawa mau tuh ya tulis di mana ini juga kawan jati aku kata kumia. Oh, kita gua bonfes kembali, kuma mau nawa kadang kali noy dari runya aja, nah maguta puma tuh jadi ini mah tuh dia tente mono, wiraru ya tuh, nunduk beret tuh kita kira sini magana maire, noy dari tuh kira madat Kuwa wiro yure turona kawe ndi mono nunga suka kamu demba toyo befte nire suraga nore dari reru lo andra kinyago kue guru juga na wiro yato no diete ndi mbere ire tino ro pakira ire ti befti ni kwa mbata no ru bingi ekele ire ti befti no ndo kinyago kuro yana ga di maguta mara kora mai ture ndi ori bingari ero di mau ndo mama maguta ege ri eko nyiva nyiva mbe ino ndo ruwe na wiro no mukua ma ndo dari ukaro ndi nyai ire tino siya kwa kore ndi ete Tua atwarithia a boda boda atheri mavutetwe ni undu uyu. Ndu ati undu uyu uvutetie nginya ene ngari cia taxi na ngari cia ukui wa mwingi. Mimi naitwa Gitonga, mimi ni mkazi wa Embu. Hii mambo ya kubandisha hii price ya petroli imetuafekti sana sababu customer ile mbei tulikuwa tunawabeba nao hawakubali, wote wanakataa, wanasema maisha ni ngumu kwa kila mtu. Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie hii mambo ya petroli kabisa, ili at least tufanye kazi mzuri. Sasa kuko na shida kubwa sana, hata ukielezea customer kuongezea pesa anasema maisha ni ngumu, aongezee kitu. Tuko na shida kubwa sana, tunaomba serikali iangalie hii mambo ya kuregulate price ya petroli. Mbita kwa Gitonga, mbena kia tukimu hapa. Yuhu ni mbuka hati hiri, bei ya maguta ni lato afekti mono. Tadi kure turu umaga hapa tukadi na Nairobi tukura tumeriko toa kuka kuendi na andui. Toka kuku kure uu indo no minyatu bandi kie. Na toa bandi kia na loka astoma tema tukure rari uu dina kira maari uu. Tingi te deka, sura likuari uu idrikari yaitu ni tute diate. Nimburi idrikari yaitu ya uu kinyatari. Angi tu te dia tia na kwa tu ka kare mwari atu nengka tu vesa ne diri kare aburu ke tu nengke rende pitu ya tu kona taka angi tu te dia. Na itu akalo ini kasheri, mimi nafanya kazi ya kuhusa ma TV na maufa na simu kama hizi dogo. Sasa kutoka wakati mafuta sasa ikiongezewa bei, sisi ni kama tunavinyiriwa
kwa sababu customer wakati tulikuwa tunamuzia kitu kama TV ngiritano itabindi hiyo customer umuongeze ifike 55 kwa sababu ya bei ya mafuta. Ukiona customer mwenye mlikuwa umeongea na yeye kama kabla mafuta injapanda, ulikupe mwambia aende akute na ngiri 5. Hiyo customer ataenda akute na ngiri 5. Akikuta akute tumeongezea, tumeongezea bei imetoka 55. Unaona saa nyingine kuna kauka mpaka atupati kitu cha kukula. Hata tunaona hii serikali ni kama itupeleki poa. Na hata tujawahi ona hivyo tena kutoka tuishi. Hii serikali ndio imetuletea maneno mengine yeleweki. Naomba serikali yetu kama president wetu Uhuru Kenyatta tulimchagua tukua tunampenda sana na hata sasa tunampenda. Tunaomba tu hii mafuta ni yapunguze na ni yatuangalie. Njua akipandiza mafuta maaso na tukienda kufanya kazi kwa town lazima tupande gari. Sasa tunaongezewa pesa. Tukienda kufanya kazi bando hakuna saizi kumekauka ndio hii corona. Kumekauka sana hakuna do. So ni yatupunguzie tu ni yatuangalie. Njua tulimchagua ili atusaidie. Ni atusaidie tu. Majina zangu David Mshudi kutoka hapa Embu. Mimi ni mzaji wa nguo za mtumba. Kama sasa tumefunika sana mafuta. Maana magari tumezea vitu. Kama sasa kutoka hapa kwenda Mkomba. Kama nilikuwa nilipa 500. Sasa nilipa kama 700 ama 600. Kama sasa kutoka asubuhi nguo zangu nimeuza. Hata kitu moja sijauza hata nguo za kwenda kwa sababu. Leo sasa niongezea kwa mafuta gari. Hizi nguo zaendea kweli kitu. Siwezi pata profit yote. Sababu sasa pesa ya gari imeongezeka. Nguo haitaendeka. Kutoka hapo Nairobi ni ngapi? Ni pesa mingi sana. Haya, mafuta yanaongezewa. Na hata wacha hivyo. Si mafuta peke yake. Ni pesa vitu mzazi wataongezea. Hapo tunangojea waongezee vitu vingine za chakula kama gas. Na ukisikia mafuta yanaongezeka pia gas tunangojea waongezee. Iongezewe. Chakula unga tu kama hizo. Mwananchi sisi. Tutapotelea wapi kabisa? Uchumi umekuwa chini, mapato yako chini, hatufaidiki. So tunaomba serikali, mzee wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tunakuomba sisi wananchi wa chini, sisi maasra tuna shida sana, na ni vile tuna mtu akuilia, tunamlilia tu yeye mwenyewe, tuangalie maslahi yetu. Kama sisi tuko pale chini tunaumia, ama kama angeweza kutembea chini huko mashinani akiuza watu wanachi wanaona ama kuna magari angetuumia sana, lakini tu kule juu hapo hawezi jua sisi tuko ground mbaya sana, tunaumia sana. Sisi tungemwomba tuangalie maslahi, tulimpenda tulimchagua, so atuumie. Sasa hii bei ya mafuta yenye imerahisiwa iko juu sana sana sasa hivi. Sio hata kasi ifanyiki ile price imewekwa sasa hivi, hata customer akiingia hapa mtaribu kuongea na customer mpeleke mahali. Kijaribu kumwambia mafuta iko juu na yeye analia pesa hana pesa. Sasa kasi iko na shida sana sana. Ikapa serikali ya Kristi iweze kurudisha hiyo hali ya mafuta ikuwe chini. Maana kila kitu sasa hivi iko juu. Tupaka biashara, kila watu wanatumia transport kwa magari. Paka maduka sasa hivi tumepandishwa, maana ukienda pale unasikia sasa tumepandisha bei. Maana mafuta nayo imekuwa juu. Kwa hivyo sasa sasa hivi kila mtu hapo na tension, na hata kazi ifanyike tuko na stress. Yeah. Nisikilize mbali tu hapa kwa James Jiro. Chairman wa drivers wa taxi na wano wakubana kwa maguta tila makumo no ni pigali ino yetu tono watu tila majane tuwe kato kubana kwa maguta tu ya nwa sekta ya transport nye tu afekti siri ya zito robotiva ina toka kwa tukiona kasto mazisi yetu tili ni kongere na pia kwa tuwe ni tuwe tuwe kwa wanangali maka kwa hiku kwa paki because mondura tu rale bagia siringi magana mana irimu atumbe bilie magana mana. Mondura tu rale bagia siringi magana mana atumbe bilie ngiri. Because maguta mana ita kuma mana ita kuma January. Kinya da ino maita ma irimu ora ma lafti. Iya kuma kaya rama bei di noa sekte ne atu. Te ma kota. Toro ma ngia ne ane afekte ne biasa rasiao. Corona ni ne ane kuera maita. Niwo kuba iri tu awo tira ma ntu ta biasa rasi. Ini orang yang juga mau nih ma kita, gua marah banget ini melakukan ini yang mau,
kwa ningiuri ya pirikai negeri ya tuoto kwa kututa na hukunde kwa tupote tupote kutawela utura aruka kwa njia ndo ila tura ala ikwata kwa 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 ni mkwa ya kuna pirikari kwa takweta nye tabu pirikari ni ndo afetete mwono ni ndo ambe ya mauta adi ya ratu raku ya marako mbore ni tono tino wata kumabandiri ya mbe ndo luna marako ya maisha maona wani marito kire mwono untuk kebawa diri kari yaitu untuk menentuni presiden itu yaitu matuhi kia gotong gue lagi dia makuta apa nai tokoh-tokoh para meterona kanyamu kebawa ratu yang kirian wote yaitu kendo kia bere menyuire yang kari yang makuta nira kate mengetuk gue aduh ada tuh kuaga makia ambata kiri kuih daru tuh ambata giawa kuni universitas tuh ambata giawa magana matano kukung kari ranyu magana matano Ogoruga gutura ndoa gwikuruka tondu tutinge mabandithirie mari bagaciringi 40 to para tokeruta erota tareka tiru ogo mundu arandi pendi na iria gwikurukia kiuma yego riu maguta ni mabandu muno na kulina ino ogo maguta mabandite twina thina muno tatio tondu ona twa bandithia ngari ya biria yete makirienda gutonya tondu naguo uchumi wa Kenya ni wathire nge kugwa ni tukabandithia ngari Tuhen waktu itu kali juga tinggiannya doa gue kuda. Tondo apa ya marah? Kau anu lihat tuh Amerika lagi yang beres. Nua marah rengga-rengga ambia. Nunggu tina besar di nua ten. Gue pun waktu boy dia di kali tuh tuh ya anu si teno ya mata tuh. Makanya dia mangi wata. Mato niwa niwa dia maguta tondo. Wanita tuh gue niwa nanti magi nambia. Di sini mau ditiru Wanao atori ambao na atomeri amaguta mata ne mavute tu ene ondoyo. Matu bandi perindo, tapi siapa yang matira? Aturan yang dinyatu mah surabai, matu yang gue rantai, matu yang gue tokinya ready ya.
ana uru baina araria maundo mamwe baina tio gutukinyereria na tu tamaha sura bai eh ni atororia na njera cionde twina twana nuka biashara ne kanini katurambereria bai ana mugitoragia kamurana katurambereria maisha eh ni mutoririkania na tu mahasa eh ni kila kitu yangu kia mtu mtu understand tusaidie na njia yote utikabinyereri mweno mwe mweno mwe mukambatia mu consider both sides eh ni nyata tu mahasa mukaturoragia Bitongga, nasiomo kairoragia Wanao makanga matitigetwa na buva kugweta mathina mao kumana na kuongereka kwa thogora wa maguta. Niemetago murethi. Nimete Embu County. Woko ni kondutagira wera wako. Muzira? Rewu kwena kino kimugera tugiya muno. Tutete kalia Embu. Niturarigora tugwekara. Tondo kindu kya mbere. Maguta ni mambiri ya kufanda. Virikari ndisi renda ututu wa rate. Secondary. Tue, tuka, tue, tuwa andithirie, tue ta andoa matatu transporters. Tuwa andithirie, andoa matatu bogora, nitu kwa mbiri ya manegene. Wee marito mita la uchaji, kana ikenyeka. Kani tura magani uvora wa maguta. Taru katura mukire kugura beyi baire taru wa di petrol station ora menere te taru du dura kana 108 okine te okine gwati yamba kwambatira 116 buni ta kumanzisi siringi inyanya si go ko bare corona gari kinyo siringi bana manana yo no inyire siringi 900 amanya abiria na ongemera mongerere bia ano matingete kira kuongerera waje yo ikorogo embare mukari trodi abirikari no kwete na bata na ndwa matatu e kaka mena brani ngimena yo matwire tondo kiko kikia maguta kiko kia maguta kwanya niko kirathinyo ya ndu muno waro liu minyo koro insurance naguo wanayo e wale yo guru maguro namo bei ni ongererekete twaiwa kaka to kuvutwa kana ni oinge to kwera maguta na matwarege nigetha tumenye ngi uri agukuthi na kunge botekeka uhuru ani takinyelo ni message yelo e kurukie mbei ya maguta nigetha wana tutubote kuruta wira wega otherwise kunge ndi gukuvana andu engi tatwe vijana no twambiririe ukora vogu kana nginya mwene ngari ako na mbia ciake ta kuiraiwa na gutimbia twinde na by the way actually tutina kindu maguta ni kwambiririo munzi ni kurithi na ndiri Ugure nuka na magana maire kana mana umundu athaka nuko iruka na 50 nondo wa maguta kogo message ino ni mukinyire wega tutina uruna mundu na ni arori wanake mathabu amarorie wega guteremse bei ya mafuta na insurance na miguu ya gari na spare pia bei teremke Mwiroriria wa kwangwe siria nwe onera na weguira kwambatira kwa thogora wa maguta kuvutetia ndu onthe Na leo ba unevoto gwekirira gaturumo gake pindigieto muthenya wa umunthe nginya gya tugacemania muthenya wingi mathaa wa tamama. Nie betagwa nyakio wanjagi.